Matangazo haya yanakujia kutoka hapa katika kanisa la Waadventista Sabato Kahama. Mtazamaji, kama unavyoona, ni kiongozi ama meneja mkuu wa mikutano hii ya makambi ndivyo anavyowasili kwa sasa. Anaelekea katika ofisi, na mara baada ya kusaini ofisini atakuja hapa na atatazama mikutano inavyoenda kwa uzuri kabisa. Mtazamaji, kama unajiunga nasi, kama unatazama, ni uongozi ama uzungu wa mishahara katika katika mikutano hii ya siku ya vibanda, namna hiyo, wakielekezwa na vijana watafuta njia kutoka hapa mtaa wa Kahama kati. Anaelekezwa hapo sasa namna atakavyofika hapa jukwani. Washiriki, tutoe amina. Namna hiyo wanapita akiwa na askofu wa jimbo hili la NGBF, na nyuma ukitazama ni vijana hawa wakakamavu. Wapeni amina kubwa viongozi wetu. Vijana wanakuja, sijua na kawaida gani, ila tuzidi kuwatazama. Studio unaniangusha sana. Aliyekufa kwa ajili yetu, ni nani? Nani basi
Shukuru Mungu jioni ya leo kutupatia nafasi nyingine tena ya kuona makambi haya ya mwaka 2020. Sio wote tuliopata nafasi ya kuona kambi hili. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana. Niwaalike wenyeji kwa wageni jioni ya leo kwa namna pekee sana katika makambi haya makini, makambi ya Kahama mjini, ama kwa kifupi KCC, yani Kahama Central Church. Bwana asifiwe. Niwakaribishe sana kwa namna ya pekee katika makambi yetu haya, katika ufunguzi wa makambi jioni ya leo. Na tumepata bahati ya kuwa na wageni mbalimbali kutoka kila sehemu, lakini nashangaa sana watu hawajachangamka, sitajua ni kwa nini. Sasa ngoja nikwambie, makambi haya sio ya kawaida. Na wewe uliyeshangaa, jua tu ya kwamba tumeshaingia kwenye kambi la Kahama mjini, na Star Religion wako hapa live. Sasa wewe unaye unanuna, jua kwamba unamulika na unarusha huko duniani wanakuona, na hujui ni nani anayekutazama huko duniani. Sasa kama kuna mtu mliachana huko duniani, ukiwa umepigwa na maisha, huna matumaini, akikuona tena umekata tamaa vile, atasema huyu mtu kweli maisha amempiga. Kwa hivyo ukiona kamera inakumulika, tabasamu. Bwana asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Changamkeni jamani, naona kambi limepoa, limepooza, kana kwamba tuko kijijini. Mwambie hili sio kambi la kijijini. Mwambie hapa tuko mjini. Na kama mji umekushinda, rudi kijijini kwenu. Kama umebarikiwa, punga mkono. Bwana asifiwe. Nitambue uwepo wa washiriki wa kanisa la Wasabato Kitwana. Kanisa mtaa wa Kahama unaungwa na makanisa matatu. Na hapa tunao washiriki kutokea kanisa la Waadventista Sabato Kitwana. Naomba popote walipo watupungie mikono kama wako sehemu fulani hivi, hapa kwa sababu wanakambika, nadhani kuna sehemu atakuepo. Naona mwakilishi moja pale, karibu sana na Bwana akubariki sana. Lakini pia nitambue uwepo wa washiriki kutokea kule Marunga, kama wapo nao naomba wapunge mkono. Naona wamekaa pale, mnapopunga kama wengine waseme amina, mnajipa amina wenyewe. Bwana asifiwe. Lakini pia nitambue uwepo wa washiriki wa hapa Kahama Sento. Naomba popote walipo wasimame watupungie mikono. Wanangu wa Kahama mjini kwa kanisa, Bwana bariki sana. Lakini pia nitambue uwepo wa wazee wa makanisa wote kwa umoja wao. Naomba popote walipo wasimame na kutupigia mikono. Kuna wazee wako maeneo haya, wengine kule katikati. Wazee wa makanisa wote pungeni mikono, Bwana asifiwe. Lakini pia nitambue uwepo wa wachungaji wa staafu. Tahu umebarikiwa na wachungaji wa staafu. Naomba mchungaji Mangorena, mchungaji Mruru, popote mlipo. Naona mchungaji Mangorena yuko kule nyuma anapunga kabisa, karibu na uketi kwenye viti hivi. Jamani, Bwana asifiwe.
Lakini pia nitambue uwepo wa wachungaji mafunzoni walioko hapa. Yuko mchungaji Zebedee, yuko mchungaji Yohana Kisinza, yuko mtumishi wa Mungu pale. Hebu pungeni, simameni muendelee kupunga tu jamani. Bwana asifiwe. Kipekee sana nitambue uwepo wa kwaya zetu za kanisa, kwaya ya kanisa kwa safaida ya muda, kwaya ya Zablon, kwaya High Calling. Naomba msimame wote kwa moja wenu na mnajipa amina kama wengine hawataki kusema amina. Bwana asifiwe. Tambua uwepo wa meneja wa kambi, yuko sehemu pale kwenye kona. Nimemwona mkuu wa majengo, katibu wa majengo. Naomba wasimame watupungie mikono, wamefanya maeneo yamependeza namna hii. Jamani, Bwana asifiwe. Pekee nitambue uwepo wa marafiki zangu kutokea kule Katoro Sendo. Hapana, hebu simameni vizuri jamani, mnasemaje kwa ajili yao? Na tutakuwa nao hapa katika juma hili wakiendelea kutubariki. Endeleeni tu kusimama. Kabla sijaja kuchunga hapa Kahama mjini, nilitokea kule Katoro na nimefurahi sana kuona Buli anapunga mkono. Kuna presenter maarufu sana yuko hapo. Jamani, wapeni amina. Mwambieni karibuni, karibuni, karibuni sana. Jamani, karibuni sana. Tumebarikiwa kwa nani jioni ya leo? Bwana awabariki sana. Asanteni sana kwa kuja. Lakini pia nitambue uwepo wa kwaya ya kimataifa Night Vera. Walikuwa kule Marekani, walikuwa kule Uingereza, na juma lililoisha tumekuwa nao kule Shinyanga mjini, na jioni ya leo tumebahatika kuwa nao. Jamani, semeni amina. Ya pili, na ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Naomba msimame mtupungie mikono. Naomba Night Vera, simameni, pungeni. Wanapopunga wapeni amina. Na wamekuja pamoja na meneja wao Gaza Waziri. Naomba usimame. Jamani, huyu ndio meneja wa Night Vera. Nasimame kwa ajili yake. Tutakuwa na matukio mawili makubwa. Tuna tukio la uwekaji jiwe la msingi katika jengo hili mnaliona. Ndio linapomalizia hivyo taratibu, lakini kwa uhakika na mara tu ya zoezi hilo, tutakuwa na zoezi maalum la ufunguaji wa makambi yetu jioni ya leo. Amen. Na sasa hivi tunakwenda kwenye matukio hayo mawili muhimu. Amen. Ya, kuna mtu muhimu yuko katikati yetu. Huyu ni mama mchungaji wa kanisa la Waadventista Sabato. Wapi pale? Sio wa Kahama, kule Dar es Salaam. Ilala. Yuko katikati yao na ni mmoja wa waimbaji wa kwaya hii ya Light Bell. Naomba asimame tutambue uwepo wake. Kama mchungaji, karibu sana. Na kwa bahati nzuri ni shemeji yangu. Asante sana na Bwana akubariki sana. Tumebahatika kuwa na mwenyekiti wetu wa jimbo Pastor Enoch Maro Sando, mwenyekiti wa jimbo hili la mkanda wa dhahabu ambalo linachukua mikoa miwili, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Geita na kipande kile cha Mwanza ambacho kiko kule Sengerema. Jioni ya leo, kwa kuona umuhimu mkubwa wa makambi haya KCC, amesema anakuja kujumuika pamoja nasi. Sasa changamoto ya hapa, kuna ugonjwa wa kutosema amina. Jamani, nasemaje kwa ajili yake? Na yeye ndiye atakayefanya zoezi hilo la uwekaji jiwe la msingi, na baadaye atatutambulishia wageni waliotufikia katika makambi haya. Amina. Wangapi wanaosema mara tu baada ya nyimbo mbili mfululizo Katoro atakuja hapa atatupatia wimbo moja, yaani ule wa mwisho? Maana hii ni fungua fungua. Na Katoro wakimaliza, Light Bell anakuja hapa, wanatupatia kidogo kimoja.
ni jambo la baraka kubwa, na tuna kila sababu ya kusema jina la Bwana litukuzwe sana. Uimbaji huu ni mwanzo tu wa mambo makubwa ambayo yanakwenda kutokea katika kambi hii. Amina. Lakini basi nitasema baadaye kidogo, tunapoelekea kufungua kambi hii, nimesimama hapa kwa program maalum lakini fupi. Nianze kwa kuwapongeza sana kanisa la Kahama Central. Hata hizo amina zimeenda shule. Yaani ni amina ambazo ndani yake zina chorus. Haleluya. Tunampongeza kanisa la Kahama Central kwa maamuzi yao ya kumtumikia Mungu na kuona kwamba Mungu anastahili kufanyia mambo makubwa mazuri. Wale ambao hamjaingia ndani ya kanisa, ni waombe mpate nafasi mkiwa kwenye mapumziko kuingia humo ndani. Najua Katoro wako kwenye barabara la kufanya mambo makubwa. Karibuni KCC ili mzidi kupata mvuvio. Bwana asifiwe. Lakini ni katika mwendelezo wa roho hiyo, kibweta hiki kimejengwa. Na sio kibweta cha kitoto. Jamani, hiki ni cha kitoto hiki? Hiki ni kibweta cha kiutu mzima. Ila tu sijui Nyasubi walifanya fanyaje wakazidi hiki. Nyasubi wameamua kujibu vibaya. Lakini pamoja na hao hilo, hawa ndio wameamisha hali ya kufanya kitu kizuri, kizuri sana. Na mnapokiona, yani hakina tofauti na vile vinavyojengwa Ulaya. Light bearers wameenda huko na huko, wazee. Si ni sawa? Hata taa hizi sio za kitoto. Hata kola sio za kitoto. Na ili ujue ya kwamba sisi ni Nyanza Gold Belt Field, hata kola ni yenyewe ni dhahabu. Jamani, Bwana asifiwe. Na unajua ninasema sema haya ili Pastor Nzungu apate hasira akianza kuhubiri. Ahubiri kweli kweli. Maana yuko Nyanza ukanda wa dhahabu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninawapongeza sana Kahama Central kwa maamuzi ya kiutu uzima. Na ninatumia nafasi hii kuatia moyo makanisa mengine. Imefika muda kuwa na dhamira ya kufanya mambo ya viwango. Amina. Yaani ile enzi ya kudhania kwamba mambo ya kanisa ni ya kufanya vitu vidogo vidogo vya kujaribisha jaribisha tu. Kama mpitaji wa njia. Hiyo enzi imepita. Wasafiri wa mbinguni wako serious. Jamani, mbona mseme amina? Amina. Wasafiri wa mbinguni wako serious. Wako serious. Yaani nikutie moyo, kila unapokanyaga kwenye viwanja vya kanisa, mwambie Mungu, nifungue macho nione ni nini unataka nifanye. Na ndio maana kibweta hiki kimeinuliwa. Tunashukuru sana kwa Njozi, na tunashukuru kwa maendeleo ya Njozi. Na kazi hii ambayo imefanyika ni kubwa.
Hiki kibweta si kibweta tu, huko nyuma kuna ofisi. Kuna ofisi na ni vizuri pasta uje useme, hivi ofisi hii kwa nika ofisi. Ofisi tu, kuna nini na nini na nini, ili wajue. Hata tunapokwenda kuweka jiwe la msingi, inajulikana. Maana wote hawa, hawataingia huko ndani. Wajue ni nini kilichoko huko ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na tunakushukuru sana mwenyekiti kwa zoezi hili maalum la wekaji jiwe la msingi wa kibweta pamoja na ofisi hii. Ni kweli Nyasungu amejibu, lakini sisi tumejipanga kujibu zaidi. Sema amina na amina. Ya hapo nyuma kuna ofisi ya mchungaji ya kimataifa kubwa ambayo unaweza mkafanya vikao na wazee hata wakiwa 15. Ina choo ndani. Ukitoka nje kidogo kuna choo kingine cha nje. Kuna choo kingine cha kona. Lakini karibu na hapa kuna conference room au ukumbi wa mikutano. Kwa kwamba mabaraza ya kanisa, mikutano mbalimbali, tunaweza tukafanyia mikutano yetu hapa. Lakini tunapokuwa na wazee tu wachache kama 10-15 tunaweza tukafanyia ndani ya ofisi ya mchungaji, maana ni ofisi ya kutosha. Lakini pia hapa juu kama mnavyoona tuna plani kupandisha ghorofa hapo juu. Ili mambo yakae vizuri zaidi. Kwa hivyo jengo letu ni kubwa, nzuri na kujiachia. Na eneo la ukumbi wa mikutano wakati mwingine tunaweza tukalitumia kama kuna wageni wengi zaidi, tunaweza tukakaa hapo tukala chakula ndani kule kwenye jengo la mchungaji. Ukiwa na wageni wengi zaidi, wengine wanaweza kukaa pia kule wakatumia kwa matumizi mengi zaidi. Kwa hivyo ndivyo jengo letu lilivyo, na jozi ni kuendeleza kuweka na ghorofa juu ili jengo hili kuendelea imara na kuwa zaidi. Jamani, Bwana asifiwe. Amina. Tunawapongeza sana. Na tunawatakia baraka za Bwana mnapoendelea kufanya mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mimi kama kiongozi huwa ninamuomba Mungu anisaidie macho yangu yaone vitu vizuri vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haya mandhari haya nimeyapenda. Hata msiposema amina, mimi nimeyapenda. Hata bango lenyewe liko katika viwango. Hata kaka pulpit kenyewe. Jamani, mbona mseme amina? Hata kaka pulpit kenyewe. Ninawapongeza maana waliondokana na mbao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya tunayasema kwa utukufu wa jina la Bwana. Na kwa sababu hiyo nipende tu kuwatia moyo. Neno la Mungu katika Wakolosai 3 mstari wa 23 na 24 linasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu. Kwa hiyo ukipata fursa ya kufanya kitu, kifanye kwa moyo. Yaani kifanye mpaka kila mtu akiona ajue kimefanya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mtu mmoja alieleza mahali fulani akasema, ukipewa hata kazi ya kufagia, fagia katika kiwango ambacho mtu akiingia au watu wakiingia waseme hapa alikuwepo mfagiaji aliye serious. Kwa hiyo lolote lile unalopata, hata Yohana tu wa Star Religion, ukisimama hapa fanya kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The light bearers, fanya kwa moyo. Amen. Katoro, fanya kwa moyo. Amen. KCC, fanyeni kwa moyo. Amen. Kitwana, fanyeni kwa moyo. Amen. Malunga, fanyeni kwa moyo. Amina. Kambi hii fanyeni kwa moyo. Amina.
kwa sababu mtakuwa mkimtumikia Bwana. Na iko ahadi na fungu la 24 anasema mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi mnamtumikia Bwana Kristo. Haleluya. Kwa hiyo baada ya kusema haya, niombe tu kwamba Mungu awabariki washiriki wa Kahama Central kwa kazi nzuri waliofanya, na sasa tutakuwa tayari kuweka jiwe la msingi kwa utukufu kwa jina la Bwana. Asante sana. Funguzo wa jiwe la msingi. Na mtazamaji, kama unavyotazama hapa, ni kiongozi ama askofu mkuu wa jimbo dogo la ukanda wa dhahabu anaenda kuzindua rasmi akishirikiana na daktari Zungo, kama sikosei. Yes, watashika pembeni hapo, kila mtu upande wake, na watafunua wote kwa pamoja, na kanisa wote tutasema amina. Basi naweza mkasogea. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Naomba nimpe mchungaji hapa asome jiwe la msingi la Kibweta na ofisi za kanisa la Waadventista Sabato Kahama KCC limewekwa na mchungaji Enoch Kimaro Sando, mwenyekiti wa kanisa la Waadventista Sabato Nyanza Road Fruit, tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2020. Amen. Semeni amina. Amina. Asante mara baada ya zoezi hilo makini, sasa nimkaribisha mwenyekiti kama mimi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kama nilivyosema, huu ni mbaraka mkubwa, na hiki ni kielelezo cha kazi nzuri sana ambayo imefanya. Hata kibao chenyewe yes, ni cha viwango. Amen. Amen. Ni cha viwango, na kwa kweli hii itutie moyo kwamba tusishushe viwango. Amen. Yani ile enzi ya kuchora mawe kwenye ukuta, maandishi kwenye ukuta, imepitwa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa tendo hili la kiwango kikubwa, na tunasema yote haya ni kwa utukufu wa jina la Bwana. Basi tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru sana kwa kukubali tendo hili la kuweka jiwe la msingi kwenye Kibweta na ofisi hizi. Hapa ni mahali ambapo neno lako litahubiriwa. Hapa ni mahali ambapo mafundisho yatakuwa yakitolewa. Hapa ni mahali ambapo kwaya na vikundi mbalimbali vitakuwa vikisimama kukuimbia sifa, kukuinua, kutangaza fadhili zako. Lakini hapa kuna ofisi ambazo zitatumika kwa ajili ya kukaa, kupanga kazi yako, kuratibu mipango ya kazi yako, kufanya maamuzi mbalimbali kwa ajili ya utume. Baba, tunaomba kwa kuweka jiwe hili la msingi, Yesu Kristo ukawe ndiwe jiwe la msingi katika huduma na shughuli zote zitakazokuwa zikifanyika. Amen, amen. Asante kwa sababu utawabariki watumishi wako, washiriki wa kanisa la Kahama Central, kwa moyo huu waliouonyesha wivu mkubwa kwa ajili ya kazi yako. Tunaomba baraka ziwaandame mahali pote wanapokuwa, na jina lako lizidi kutukuzwa. Hii ikawe ni ishara ya mambo makubwa zaidi kuendelea kufanyika. Neema yako yatosha, kwa jina la Yesu, amen. Amen.
inatosha ukisema umetenda. Na huo wimbo unaosema mkono wa Bwana. Kesho utaniambia wimbo na kutuma wimbo. Na imbaga kasaibu. Sikia. Sawa. Sikia. Sikia.